ni siku ya furaha kweli kweli, siku ya siku kuu katika mchezo wa soka. Na hapa ni katika uga wa Nyayo, wote mashujaa wa timu zote mbili wapo tayari kushuka dimbani. Wanatumia mfumo wa 4-3-3. Jonathan McKinstry ameweza kumwamini Sylvester na Joshua. Upande wa pili raia wa Czech, Thomas Schucha, debi yake ya kwanza tangu kuweza kutua ndani ya taifa la Kenya. Mfumo wa 4-3-3, muda mwafaka ukisubiriwa kuanzisha pambano. Debi la kwanza ilikuwa mwaka 1968, Gor Mahia akishinda magoli mawili kwa moja. William Ouma Chege akifunga mabao mawili hayo katika uga wa City Stadium. Joy Kwat, Jomo Kenyatta, papo hapo anasema bismillah, tuanze ngarambe, tuanze ndindi kari ndanda. Karibu sana popote pale ulipo. Debi la Masemegi, Gor Mahia yupo nyumbani, bingo mara 20 akimwalika FC Leopards. Na leo tena kitu kinajirudia upande wa kulia, manake yupo Azizo Kaka na Jafari Oiti. Naondoka Roni kwake Musa Masika Wanyama, ambabatiza Roni, punch nzuri, sai Musa, bado kitu. Wameanza mapema kweli kweli. Hakuipa mwelekeo na ufaa, alikosa mwanzoni. Kazi nzuri kutumia miguu yake Levis Opio Junior, Sharif Musa Sirengo, lakini Benson Ochieng Omala, yeye na nyavu zile. Piga pass kumtafuta double Ari Kisigino. Jerome Bryson! Maka! Safe! Levis Opio Junior. Makisi buku linaandikwa, pasi ya upendo, pasi iliyopimwa na viwango. Vision nzuri mwanzoni kutoka kwake Roni Onyango, akamwona Bryson Jerome. Combination nzuri na mwenzake Austin Odhiambo RR, lakini shuti lake Bryson Jerome na guu lake dhaifu, guu la kulia. Kennedy Wino na unasa double R Austin. Austin! Piga mlao! Levis Opio anasomea mabeki wake. Bawira anajaribu kujieleza. Opio anasema hapana. Alikuwa amesalimu amri Levis Opio Junior. Goma ile kesi Odhiambo, lakini kadi inatoka jano ya kwanza, na shuka kwa nahodha wa Kogalo Geoffrey Ochieng Simiti. Walienda juu kugombania mpira, lakini alitumia nguvu zaidi Geoffrey Ochieng Simiti. Tayari alikuwa na nafasi ya kushinda mpira wa kwanza Clifton Miheso, lakini akatumia nguvu kupitiliza. Captain Fantastic kwa upande wa Gor Mahia, wachezaji wake jaribu contain pressure. Najua kuwa hapa si kwa panga na faa! Austin Odhiambo Rolls-Royce! Ananyanyua mashabiki wa Kogalo! Hey! Wametapatapa wenyewe! Amerukaruka we! Mwisho amejaa! RR! Rolls-Royce! Akajitafuta! Akaipiga pass pembeni, akapewa hapa, sijui atasemaje. Amefika Austin, amefika jitu mwenyewe, mefanya utepotevu. Levis Opio, a very big blunder, atajutia. Vincent Mahiga anauinua kumtafuta Victor Umune. Ochame anaipiga nyuma kwenda chini. Peter Waweru Kamaku anatoa kadi, ameingia kwenye mfuko wake, ipo na nyekundu. Kevin Omondi Saha, mwanakuliwati mwanakuligeti, amelitafuta amelipata. Victor Muno Chami aliupiga juu yake, ameextend mguu wake. Kevin Omondi, nyekundu imetoka, haamini Kevin Omondi. Pamoja na Kristo Miesu Ayisi, Brano Wanyama anaupiga mwenyewe, naipancha naiweka chini. Caleb ameingia tu kama amesalimiwa na Brano Wanyama. Ya kimombo Kristo Miesu Ayisi anakwenda kuchezea njano,
cheza Mandhambi. Wakati huo huo Peter Waweru Kamaku anasema imetamatika kipindi cha kwanza. Samuel Kuria akiwa kama second assistant referee. Levi Sopio anakimbia ndio, lakini kichwa chake kimejaa mawazo chungu nzima unaozidi kuwadhuru AFC Leopards. Mali yao ya zamani sasa inahudumu wenyewe. Gor Mahia yupo nyumbani, AFC Leopards kwa genini. Goli moja kwa faida ya Kogalo. Beni kwake Clifton Mieso Aisi sasa na hodha wa siku jaribu kuinua kidogo na kuswa na kichwa. Nafasi mekwenda juu. Thomas Tuja anasema it's okay, it's okay, utanikumbuka. Inapigwa ndefu sasa kwake Sharif Musa. Sharif Musa anamzidi na kwetu. Hey! Chini Davis Opio anasema mpe kadi huo, mpe kadi huo. Alikuwa na mali nzuri lakini hakumgusa, alitoka tu kupisha mpira ule akaucheza na gamba lake. Levis Opio, nice, good call, good call yake. Peter Waweru Kamaku. Vincent Mahiga Junior anamzidi kibavu. Bajaj jaribu kuweka kwenye kifua Brian Ahama ambaye ndo sasa anaonekana tangu kuja kwake mchezoni, lakini Joshua Onyango Mangulu, what a defender, anasema yajuka. Vitu vya Ulaya Charles Onyango. Anazuia kwa bora zaidi Joshua Onyango Mangulu. Anamnyima nafasi ya kucheza mpira. Licha kuwa ni dabi yake ya kwanza Joshua Onyango. Sipojulikana mpaka leo. Na yuko pembeni sasa Luke Namanda nao. Na uleta ndani uzuri. Natoka Caleb na gongana. Yupo chini Caleb amenyanyuka na kwenda tena chini. Wachezaji wawili wapo chini. Delivery yake Luke Namanda. Kipa alikuwa ametoka langoni lakini wakagongana naye Adha Gitego. Kipata jeraha la kichwa na akijutia nafasi hiyo Adha Gitego. Viongozi mbalimbali, naibu rais Doris Petra wa shirikisho yupo, aliyekuwa mbunge wa Kibra pia na yupo. Jaribu kwenda Benson Ochengo Mala. Anapiga pasi Dr. Rogers. Oh, good tackle. Nice defending. Wanaupoteza tena. Bajaj sasa. Anajaribu kuondoa kwake. Oh, Mala! Upewe nini Benson Ochengo Mala? Yeye mwenyewe haamini kama amekosa nafasi ya wazi ile. Tayari alikuwa ameotea lakini alikuwa onside Rogers Ouma. Tactics nzuri sana anauenua. Wakati cross inatoka on point kabisa Gilbert Cheriot. Gorbire au Gorbiro yao nayo yao neyo. Peter Waweru Kamaku amesema 90 na zile za ziada